ni solidarité en Grèce. Quoi mon frère? Mais n'a pas ta main. Au moment venu, famille en yote quoi? Famille en yote quoi quoi? Ça n'a pas ta magou, vous savez, par la mécan en France. Bantou! Bale bas, tu dis qu'on a la mécan, la cinéma à faire. Bana kouya, bana faneni, bana misaidi. Est-ce que les familles anglais qui ont connu ça aidé? Allez, ta moufana. Wana yesu engali muzima. Mwanamke moya walikuwa wanamkonsidere kama vile ndumba. Akauza parfait yake. Anaenda kumpakala Bwana Yesu ngali mzima. Wanafunzi wa Bwana Yesu akauzika. Lakini Bwana Yesu akasema mumwache yule mwanamke. Anafanya kisa hivyo. Anatarisha maziko yao. Mali popote mtakapohubiri habari njema msisahau kumtaja jina yule mwanamke. Bwana Yesu anakufa. Nikodemu na Yesu parmatia banabeba maiti yake, banaenda kuzika banatakala maiti yake. Ulizo akaulizo. Mwema wa ule mwanamke mwenye alimfanyia Bwana Yesu engali mzima. Na mwema wa ule mwenye alibeba maiti ya Bwana Yesu anaenda kuizika. Mwema gani Bwana Yesu alirekonete? Ni mule kwa mzima. Ndio baba hivi akasema, tutendeane mema tungali bazima. Juu wakati unamtendea mtu mwema engali mzima, atamurekonete Mungu. Moja. Sasa tuko tunaona au contraire na mwema mama so. Mtu akishakufa ndio mnapita maveni mnakongola bunga. Bule bunga utakula yule mufu. Moja. Bule bunga utakula mambo mazima. Ile juhudi mnakuwa nayo kama mtu anakufa ni akufanya sana gonjwa. Mnakotize kwanza 500 francs 500 francs. Kisha mnaleba na ile mabunga, mnauzisha ile mabunga. Wenda dawa ile mtamuzia anakosoa ni 5000 francs apone. Wakati mnampelekele dawa anatunzwa, pesa mpaya huyu na ya huyu na ya huyu tukichanga pamoja natosha kama 50000 francs.